watching Waweru Mashinani News. Najua tunaelekea kipindi kigumu, kipindi cha siasa, na kama vile nilisema, yale tuliyapata 2017 mpaka gari yangu ikapigwa na mawe kwa ajili ya michujo. 2022 majaliwa yake Mwenyezi Mungu, sitarajii kwenda kwa mchujo. Nimeamua kutumia njia yote ile kuhakikisha Marungu itakuwa na amani. Amen. Kama michujo ndio itafanya magari yetu yavunjwe, watu watukanane, watu wapigane kwa sababu ya michujo, hapana. Tutaepuka mchujo ili tukitaka amani tukutane kwa debe. Amen. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha kwamba sitakuwa na mchujo, na sijasema nitasimama na chama gani, lakini ile chama nitakuwa nayo na kuhakikisha kwamba haitakuwa na mchujo. Amen. Ni sawa? Maana niliona watu wakichunjana hakuna vita. Lakini wakati wanasimama na mimi kuchujana, dunia inageuka, inakuwa ni kama tuko dunia nyingine. So ili kwa ajili ya kuweka amani, kuweka upendo kwa watoto wetu, na kuhakikisha kwamba tumeweka nidhamu kwa wakati huo, hatutakuwa na mchujo kati yangu na yoyote yule. Chama ni nyingi sana. Nitahakikisha kwamba ile chama litakuwa, na Mungu ataniwezesha, haitakuwa na mchujo. Ni sawa? Kwa hivyo leta swali kwamba tutaweka amani na tutaweka upendo zaidi. Watching Waweru Mashinani News.